Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wa Sai TV Online TZ. Natumai mzima wa afya, na leo nahisi kwamba unayemuona mbele yako hapa si mgeni. Bila shaka ni yule yule kijana wetu mchekeshaji maarufu, msanii mmoja ambaye ni mashuhuri sana visiwani Zanzibar. Bila shaka anajitambulisha kwa jina, halafu tuende na mengine. Bwana, habari yako? Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa majina kamili naitwa Abdul Karim Amore Rubea. Wengi watazamaji au washabiki wangu wananijua kwa jina la Kidundo bin Sofiani. Asante, na hisi tumemjua vizuri, lakini pia wengi wanataka kujua kwa sababu ni muda tumekuwa hatumuoni katika YouTube channel zile za New Star Record na nyingine ambazo tumezoea kumuona. Tungependa kujua kwamba ni kipi kinaendelea na ni kipi kimetokea katika tasnia yake ya filamu. Kikweli ni kwambie ndugu mtangazaji kwamba mara zote mtoto anamtegemea mzazi, lakini vile vile mzazi nafika kipindi anamtegemea mtoto. Mimi New Star Record, New Star Production Pemba, ni mzazi kiupande wangu wa sanaa, lakini kwa sasa nimeamua kujitegemea mimi kama mimi. Kwa sasa natumia Kidundo Media. Kwa hiyo mshabiki wangu au mpendwa wangu au yule ambaye ananikubali kwenye kazi zangu, basi anaweza kunitafuta kupitia Kidundo Media. Hiyo ndo YouTube channel yangu, na kwa muda wote, wakati wowote, iwe mchana, iwe usiku, iwe jioni, mimi niko wazi kila wakati, yani kila time. Napenda kumburudisha, kumuelimisha mtazamaji, pia kumfurahisha sambamba na kuonya. Asante sana. Na hisi umefahamu kwamba Kidundo kwa sasa anapatikana wapi? Anasema kafungua YouTube channel yake mwenyewe ambayo inaitwa Kidundo Media. Ukiingia YouTube unaweza kuenda sasa hivi na ukaweza kusubscribe katika YouTube channel yake mwenyewe ya Kidundo Media. Lakini pia wakati tunakuja kufanya interview hii, tulimkuta bwana Kidundo akiwa yupo katika kundi la One Family Entertainment akifanya nao maongezi. Tungependa kujua Kidundo amefuata nini One Family Entertainment ambayo inasimamiwa na Sai TV Online TZ. Ni vizuri sana ndugu mtangazaji, kwa sababu hiyo ni grupu au ni kikundi ambacho katika nafsi yangu nimetukia kukipenda. Kiupande mwingine napata kusema kwamba ni kama kitovu kwa sasa kiupande wangu. Niwaambie watangazaji kwamba mimi kama mimi nipo pamoja na hicho kikundi kuanzia sasa, lakini hatumjui katika maisha yake ya reality. Tungependa kujua Kidundo kimaisha yake halisi ni kitu gani ambacho anacho kakipata kupitia sanaa au ambacho anajivunia kupitia sanaa yake mpaka sasa. Ni vitu vingi sana ndugu mtangazaji, lakini vingine haipaswi kuweka hadharani kwa sababu mambo mengine ni siri. Ndo wazee wetu walipoamua kujenga nyumba wakagawana vyumba kwa sababu walijua kwamba mambo mengine ni siri. Hayo tutafuta nyuma ya kamera ndugu mtangazaji. Asante sana. Nimependa jibu lake kwa sababu ni majibu ambayo ni adimu sana. Lakini pia kama ulivyosikia mwanzo hapo, anasema kwamba kwa sasa tumtafute katika YouTube channel yake ya Kidundo Media. Kwa hiyo kwa sasa, kuanzia sasa, shabiki, mpenzi, mtazamaji wa Kidundo, mfate katika YouTube channel yake ya Kidundo Media, na unaweza kupata kazi zake zote. Lakini pia anasema ana mashirikiano makubwa na ndugu zake One Family Entertainment, ambao kwa kule YouTube wanapatikana kwa YouTube channel ya Sai TV Online TZ. YouTube channel hizi unatakiwa uzifuatilie kuanzia sasa. Kama unavyojua, Kidundo bala lake sio dogo. Kidundo shughuli yake sio ndogo. Mimi naomba nimpe nafasi ya kuweza kutuaga au kutuburudisha kama mashabiki, kwa sababu mimi mwenyewe ambaye unaniona hapa ni shabiki mkubwa wa Kidundo. Naomba utuburudisha angalau kwa dakika moja ili tuweze kupata ile ladha yako ambayo ni Kidundo tumemzoea, Kidundo bin Sufiani. Mimi niwaambie tu watazamaji wa Kidundo Media kwamba wasikae wakibweteka bweteka wakajiuliza huyu Kidundo mosi hizi kanishi kwa nini? Unaona? Ni kuwa kimya kwa muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa hitafuta njia ya kujitomokeza pengine ili hawi upande wa pili. Saa hizi nishapata njia ya kwenda pa pili, ndo hazinga channel ya Kidundo Media kwa sababu ya kuwaburudisha, kuwaelimisha, kuwafurahisha washabiki wangu. Kubwa mwambie kitu kimoja, wasisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, maana nazikubali sana komenti zao, kwa sababu bila wao mimi singefikia hapa. Haitwa Kidundo, ningekaa nyumbani hali ya masheli tu. Asante sana, naona kwamba umeweza kupata ile ladha na umeburudika. Mwenyewe hapa najizuia zuia, lakini natamani nicheke, ila nitashika nyuma ya kamera. Kama nilivyokuambia,
Hii ni Site TV Online TZ, lakini Kidundo kwa sasa anapatikana katika YouTube channel yake ya Kidundo Media. Asante, usisahau kufuatilia YouTube channel hizo. Asante, tunakupenda sana. Muda mwingine tukijaliwa.